Hello guys, karibuni tena kwa channel yangu, na leo naonyesha jinsi ya kupamba sherehe ya siku ya kuzaliwa ambayo inajulikana kama birthday pia. Na msisahau kusubscribe kwa sababu niko na video mingi nzuri ambayo bado nitawaletea. Nataka kuonyesha hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Thank you. Asanteni sana. Mwanzo nitachukua curtain niweke kwa ukuta. Ningetumia tu ukuta, lakini juu rangi yangu ambayo natumia leo ni pink, sasa lazima niweke rangi ingine kwa ukuta, nifunike hiyo orange ndio nione itatoka vipi. Nitafanya the same hapa chini kwa meza pia. Alafu nitachukua box na niandike namba 9 kwa sababu Adriana ana turn 9. Sasa hiyo ndio inaonyesha kwamba anafika miaka 9 sasa. After kuikata, nitachukua hii pepa ya zawadi ya kufungia zawadi, ama unaweza chukua hata kitenge ama nini, kitu yote ambayo rangi yake inafanana na rangi yako ambayo unataka kutengeneza nayo hiyo birthday yako. Naikata kwa piece ambayo inatoshana na hii 9, alafu niwekelee juu na glue ya parade. Unaweza tumia glue yote, lakini mimi nimetumia parade. Alafu after hiyo nitaichukua na double sided tape na niwekelee kwa curtain yangu, na ndio itakuwa juu kuonyesha hiyo namba 9 ndio itakuwa juu kwanza. Alafu nitachukua tena box nikatakate letters za happy birthday Adriana, alafu nizikatekate ndogo ndogo, si kukata ndogo ndogo lakini kutrim. Alafu nitachukua hii ni aluminium foil, alafu nifunike nayo hizi numbers. Nilikuwa nataka kutumia silver na ndio maana nimetumia hii aluminium foil, na silver pia ina match na vitu mingi. So badala ya kununua hii happy birthday set ambayo iko kwa supermarket, ni expensive kuliko kuitengeneza mwenyewe, na ndio maana niliamua niitengeneze mwenyewe, na nimeona kama yangu imetokea vizuri hata kuliko ile ambayo nilikuwa nataka kununua kwa supermarket ambayo ni expensive sana, bei iko juu sana. Nitatengeneza tena namba 1 nionyeshe tena, alafu hizo zingine sasa mtajua. Alafu sasa nitachukua manila paper hizi ambazo zinapatikana tena kwa supermarket pia ni bei rahisi. Nitaikata kwa pieces ndogo ndogo, na hii ndio measurement yangu ambayo wewe unaweza tumia. Ukitaka kubwa kuliko hii unaweza ongeza tu kidogo, ama ukitaka ndogo kuliko hii pia unaweza punguza, lakini mimi nilitumia hii measurement. Nitakata hapa chini na ndio nitumie kutrim hizi zingine zote.
Alafu nitaweka leta zangu juu, ama zinaitwa herufi nitaweka juu na nitashikilia na hii print, ama nitumie bado stapler. Na nilipata kwamba stapler kutumia ni rahisi kuliko hiyo glue. Glue itashika vizuri, lakini stapler inakupatia kazi rahisi, na hiyo glue na stapler ni bei same tu. Ukienda kwa supermarket bei ni same. Alafu nitaweka chini ya hii 9, na nimetumia uzi ya rangi ya kijivujivu ama grey, na nikatumia sellotape nyuma kushikilia, na hiyo ndo nimefanya kwa hizi pieces zote. Alafu nikaiunganisha, nikaiweka kwa ukuta. Alafu the next thing tena ni kuchukua manila paper bado, na hizi mbili lazima zikuwe na size same, size ikuwe ni moja kwa kila pair. Vile ziko mbili zikuwe mbili, na hizo mbili lazima zikuwe size moja. Unaweza tumia size tofauti na umix, lakini lazima zile mbili zikuwe za size moja kama hii sasa, because utazishikanisha pamoja na zikiachana kwa size itaonekana vibaya, itatoa kitu ambacho tunataka kutoa sahihi. Nitashikilia tena hivyo tu na print ama stapler bado. Na hii unaona ni kubwa kuliko hizo zingine. Hizo zingine ni ndogo kwa sababu mimi nilikuwa nataka nitengeneze kubwa na ndogo, hivyo hivyo. Sasa hii ndo nitatumia kuweka jina la Adriana. Nilitengeneza colors tofauti. Alafu nitaweka tena kwa ukuta ama kwa curtain chini ya happy birthday. Alafu niekelee ama niweke juu majina ama jina ya Adriana. Sasa itakuwa happy birthday Adriana. Alafu sasa nitawekea kwa balloons nimepuliza, alafu nikashikanisha mbili, nikafunganisha mbili. After hiyo nikachukua uzi nikafunga kwa mshumari juu, alafu nikachukua vile ziko pair mbili hivyo, nikaanza kufunganisha hivi vile unaona mpaka chini. Unachukua tu mbili hivyo unafunganisha. Hata ukiweka tatu unachukua tu hivyo tatu unafunga na hiyo uzi ukienda mpaka chini. Nitafanya hivyo juu pia. Alafu nikifika huku mwisho nafunganisha kwa msumari mwingine tena huku kando. Hapo mwisho. In case mtu ako na swali unaweza uliza hapo chini, nitakujibu. Alafu nitachukua hii inaitwa curling ribbon, nafunga kwa balloon, alafu na stick balloon juu. Kuna balloon zile za helium
ambao unanunua kama iko na helium, yenyewe ina fly juu. Sasa unaenda unaekelea tu, lakini mi niliongeza kwa sababu ya helium ni expensive sana. Sasa ukinunua kidogo ya helium, zingine unachukua una stick na tape, alafu unaweka juu. Ama ukipenda unaweza weka zote tu za kustikisha na tape. Alafu sasa nitatengeneza, hii ni stand ya balloons, hiyo ya meza. Guys, msisahau tena, nawakumbusha msisahau kusubscribe kwa channel yangu, kwa sababu bado niko na video mingi mzuri, na hata kuna zingine ambazo nishatoa pia, mnaweza ona mkisubscribe, ama pia mtaona zingine. Ya, tunazidi ku upgrade pole. So subscribe ndio tutembee jani na tukue kwa familia moja. Umekaribishwa. Sasa ndio hiyo tree yangu iko tayari pia na inavutia. Alafu sasa nitachukua tena zile ambazo zilibaki, hizi manila paper zangu ambazo zilibaki, nitachora hivyo na nikate. Alafu nichukue sellotape ile ambayo iko transparent na nishikanishe hapa kwa hizi ribbons zangu, na ni hivyo tumemaliza.